Huyu kijana wenu Barongo alikuja kwangu nyumbani, akaniambia mimi nataka nije nyumbani kwako tukule chai na wewe na nikueleze maneno ya huku kwetu. Tukakaa na yeye, nilika ya kijana yangu naitwa Raila Junior, na walikuwa wanafanya pamoja kwa kampuni yangu ingine ya mafuta. Sasa huyo kijana yangu alishangaa kuona kama Barongo sasa ni mjumbe tena wa OD. Akanialika na nikasema nitakuja. Mnaona nimekuja hii na hii timu yangu yote, kwanza kutoa shukrani kwenu kwa kusimama imara mwaka jana na mwaka huu. Mwaka jana mlipiga kura kwa fujo sana, sio? Alafu mwaka hii mambo yalikuwa mbaya zaidi, tukasema gharama ya maisha imepanda, bei ya vitu muhimu yote imepanda, si tunasema namna hiyo? Si wananchi walikuwa nalia bei, hata sasa bei ya unga, bei ya mafuta ya kupika, bei ya petroli, bei ya sukari, nauli ya kusafiri, kila kitu kwa juu. Kawambia bwana, punda imechoka. Punda imefanya nini? Usizidishe hii mzigo, punguza. Hiyo ni mbaya. Na tukasema kama mtafanya, wananchi watatumia haki yao kufanya maandamano, maandamano ya kiamani. Sasa wao wanatuma bunduki kupiga watu na bunduki na kuua watu. Je, hiyo ni ungwana hiyo? Hiyo ni ungwana hiyo? Sisi tuliwaambia kwamba wananchi watasimama na imara na kutumia haki yao ya kikatiba. Sasa wamesema wanataka tuzungumze. Tukaweka tume ambaye Kalonzo ndiye anaongoza timu yetu. Sawa sawa. Mambo yakienda vizuri, sawa sawa. Wakileta nyokonyoko, si mnajua? Si mnajua? Ndio sasa hapo Simba amenialika mimi nije nifungue soko hapo. Hii mfumo yetuko naye ya katiba mpya ilete utawala ya ugatuzi. Utawala ya ugatuzi. Iko serikali mara mbili. Serikali ya juu Nairobi. Na hapa chini iko serikali ya county ya gavana. Sawa sawa. Sasa hawa wenzetu hawajaelewa maana ya ugatuzi ni nini. Tunataka waangalia Amerika. Amerika ndio iko na mfumo kama hii yetu. Iko serikali ya juu, wakati iko bwana Biden huko juu. Lakini kila state iko na gavana yake. Sasa inategemea, kuna state zingine ziko chini ya chama cha Republican ambayo ni upinzani. Ngine iko chini ya serikali ya Democrat. Kama sasa ya serikali ya Democrat, hiyo ni moja na ile ya juu. Lakini pale ambayo ma Republican ndio governors, hiyo ni mseto.